Right. Safi kabisa basi ndugu mpenzi mtazamaji. Deadly Prey. Deadly Prey. Title ya movie usiku wa leo. Introduction ni msee na jina Mr. Cameron Mitola. Writer. Miongoni kumbe sasa na kuleja ni mwa wengineo. Akina Troy Donahue. Asanti sana. Mwanzo mwanzo wa check nini? Ted Priola. Yes. Waona namna gani hapa kawaida kumbe ni aje kunao makauzi wenye na bamu wanafanya maneno. Fitz Matthews. Yes. Yes, David Kambo vile vile. Safi miongoni ni mwa wengineo. Kagua, washenzi wenye walikuanga kumbe ni genge lenye na bambo kweli lilikuwa gani lake kauzi fulani atambulikana na jina Colonel Hogan. Colonel Hogan akaweja kumbe wa sasa hivi ni kuja kukusanya genge la kikosi cha machinery. Machinery wenye na bambo kumbe wa sasa hivi walokuwa wa sasa wako zoezini mambo mbaya. Zoezi na lenye na bambo kumbe walilokuwa wanalifanya. Hawajinga hawakuwa gofanya zoezi kama wale bin Adam wa kawaida. Ukweli ni kwamba kumbe zoezi lao lilikuwaga ni mambo mauaji, mambo manze kumbe sasa kutoa uhai wa binadamu bila hata kuja kujali lolote. Asanta. Lakini la kawaida huwa waelewa za mwizi ni 40 siku. Uhakika ni kwamba kumbe sasa hivi huyu nyangao na yani na kamjeshi wake za usiku zitaji afika. David Priol pare ndo director, moja kwa moja tuje kudunda kwa filamu yetu. Wagedheji maskini kumbe cheki hana viatu vile vile longi, ameishiwa ungaliwe ya kufikiria nguo zake zimetoka kwa mdomo wa ng'ombe. Amini usiamini kumbe kamze mwenyewe manje shida na matatizo alizonazo zaidi alikuanga hapa yuafuatwa na genge la takriban kamjeshi 20 kwenda juu. Na amini usiamini kila mmoja miongoni mwa wale wajinga wote na wamejihami. Ona maneno. Ulala. Sakamze hapa yuajaribu kuteta teta. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe aweje kusikizwa na nani? Hali ni kwamba sasa hivi nakueleja kweli. Hapa ni kwa mwitu wenye na bamo kumbe ulikuwaga ni mkubwa zaidi. Hakuna popote pahali na penye na bamo kamze angalitorokea. Ona maneno. Ulala. Yuashindwa leo kwani ni siku gani kwake? Asiwe na habari kumbe ataka jaribu kumuita nani, hakuna mwenye na bamo yuaweja kamsikiza. Ulala lalai. Ehe. Kamzae kweli amejaribu kusurvive lakini upuzi. Chunguja lugha, kagua maneno, ona mambo. Oi, piga duru kama mjiga. Cheki, sasa sababu ya uoga mjinga mwenyewe kumbe yuanguka anguka badala weje kutafuta mbinu za kujiokolea. Fasta bado una habari genge nalo lipapa kwa hapa la mfata mambo mbaya. Noka cheki urudi kumbe wale wazinga wote wamejihami kiasi ni kwamba apatikane laundi na kuambia kuliana bahati. Cheki, washenzi namna gani walimpatanga. Hey, keria, fuata yeye. Imagine jamana widu wa kumbe ugaliweja kufikiria ni majimisaika wanawida sugura. Makosa kumbe alipatikananga. Savage! Wagedheji, leo na kuambia kumbe utaweja kupatana na mchana mrefu. Makosa, amekuwa kagito, yani kagurusiri. Cheki, na ukweli ni kwamba kumbe washenzi hapa wamfatafata mambo mbaya. Nini wewe? Sapa hali ilibidi kweli na weje kutulia tristi kweli, aweje kuangalia majeraha yamefika kiasi gani. Ona maneno. Hapa makauzi na kuambia kumbe wadunda dunda tena wakiwa wazima wazima. Uishe maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Wacha. Yes I am. Alipatikananga na kamoja. Iko nini? Wewe nyanga bahati mzuri kumbe pahali aliguza akasikia nyaige. Inaitangua dimanga. Ngoja. Aise. Ai sioni kama tukisubuana. Nani? Na hali ita la huwa iguwa yale. Eno modu hura kwe hurete. Pokea! Nyaige maskini kumbe ni aje. Alimfunika kaitongo. Sawa. Liwaro na liwe. Okay! Amejaza. Atilikuwa bakubi amekoga kamoja. Chungeni sana tuko karibu wasia. Hapa kawaida na kuambia ni lieutenant mwenye na bambo kweli yuwapanga kamjeshi wake zungukeni. Yani fanyeni mzungu uko hivo. Faster sasa. Gegerote this time niluje kumzunguka kamze. Uishie maskini kumbe wa sasa hivi ni aje buda. Kweli yako maneno na kuambia utaweja kupatana na mambo mabaya leo hii. Ona maneno. Walala. Rasha kini aje. Hapa zanyesha sawa na mvua. Chaki. Woi, saidia. Unasaidiwa usaidiwe na nani? Hapa jisaidie mwenyewe. Cheki. Lieutenant Matthews mwenyewe ndiye huyo. Ulimoshio bako la kuona kuondi kwenda. Yes I am. Kamzea muka. Kumbe sasa kanajitete. Amanze msinifiatue. Nitalipa chochote chenye mnahitaji. Please don't kill me. Please. Ate hot.
kill me. Don't kill me. Don't kill me. Wewe hiyo ni kelele. Cheki jangili anamuona kwa zile macho ine zake. Fara manga maskini kumbe ni ajali konkubude. Kisha na maana. Waya patikanwa. Wo lala. Safi. Hii ndio job ya genge la hiki kikosi cha magaidi. Na ukweli kwa bakube sasa wamekuwa wakioja kufanya hizi tabia sisi kumoja. Yes, wako na zaidi ya miezi mitatu hapa. Amini usiamini. Rugana mna gani kumbe? Huyu ni mwenye namba mo kumbe akaoja kugongwa na dimanga kwa jicho. He caught me off guard. Manze uzamaloja kunipata off guard. Yani flat foot. Haitatendeka tena neguo. Lakini ukionekana wewe ni Macmede kama Gaitongo, hauna bahati. Yasemekana. Kaya. Ulimodia daganie. Ni aze aze. Yeah, wa fire. Imagine jamana angamiza kamjeshi wake. Kambi irenyewe ndilo hili. Lake huyu kauzi na jina Connor Hogan. Here are the recruits. Kumbe already kuna miongoni mwa wale marikuruti vijana walioweja kusikia ni kwamba hapa kunayo training moja wazimu na wakampata Connor Hogan. My name's Hogan. Jina ni Hogan. Commander of this outfit. Uh-huh. You will address me as Colonel Hogan. You will address me as Colonel Hogan, nothing else. Right, na kawaida lile yani zile training zenye na bamo tunafanya hapa. Si training hivi. Na yote kumbe sasa ukishawejwa kufua dafu kule kwa training, pesa utakuwa ukizipata. Dehani ndoambia. Lakini kuna mwingine hapa, jamana jina Kupa. Ako hapa sababu ya mambo tofauti. What's your name, soldier? What's your name, soldier? Kupa. Kupa. Sir. Yeah. Najua ni kwamba kumbe Morio alikuanga mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa wanajeshi. Hii ni kumaanisha ni kwamba hata training yenye na bamo kumbe anataka kuyuja kuielewa hapa ni training yenye na bamo inaendelea kidogo. Thor, you better walk out of here while you still can. Colonel Hogan, shut up. Now this ain't the army. It ain't the navy, ain't the marine corps. Wasikia namna gani? Hawa sio wanaame, sio wana marine. Na hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe, yes, ila training inafanywa hapa. Sasa hivi ni mauaji kamili. Kama kumbe unataka kujiuzuru, ujiuzuru kabla hujajiajirisha hapa. Sababu ni kwamba tu sana wakati utakapoja kuingia, kutoka inabaki ngine noma. Yes. That me. Tunaelewana wase? Kumbe maboya hapa kweli ni kuja kusikiza mawaidha yake Kamze. Na wakaweja kuelewa kumbe sasa hivi wanataka kujua hiyo training ni training aina gani yenye nabamu hapa. Colonel Hogan mwenyewe kweli Kamze na yuazusha. Waga. Eh? Jesse, get plenty of rest, you're gonna need it. We don't play games here. We don't play games here. Si mchezo huanga tunakuja kucheza hapa. Ni watu huanga tunaua. Yes, mlale, training mara moja na inaanza kesho. Nakumbua sasa hivi kama mmechoka, kama mmechapa, tutaweja kuelewa hapo kesho. Safi, vijana ni waweje kuonyeshwa rumu yao. Wajira, ndivyo hivyo waliweja kukata kauli ni kuja kuonyesha upande wa pili pahali na penye watakuwa kituna gafra. Gida, na wakati wenyewe jua ni kwamba, wache kiuride hili, yani zile facility zenye na abamu ziko hapa. Colonel Hogan, jua ni kwamba mjiga mwenyewe, hakuwaga sasa hivi, amefikiria hii story peke yake. Wazimu, orede kumbe sasa kunao masoni kwenye na abamu kweli, walikuwaga wamemwekea backup. Safi, alija hapa lieutenant. Mambo namna gani yule de kube yeye na gege lake walikuwaga kule mwituni na mawido yakawejwa yani kuibuka mabaya sana sababu yule kamzee mwenye na bamu walikuwaga wanafikiria watamuida akakufa kwa haraka. Hiyo ni kumaanishaje? Colonel aliweja kudai hapana, yuwataka hapa kumbe kwa muda wa miezi mitatu hawa vijana ni waweje kuwa wamekuwa wanoma sana. Hiyo ni kumaanisha ni waingie kule mtaani waweje kutafuta faramu nyingine wamtupe upande wa pili kule kichakani. Safi. Ni asubuhi na mapema baba. Mabu na mna gani chunguza? How about this guy? How about this guy? Siyo ni katonye tiga anake kutiludu mudu tamui. Sawa sawa. Wanapitia pitia tu. Chunguza mambo. Uyu na ye? Uyu na mbuwa na aje? Siyo ni kaludu atulite njue tesanga. Sawa sawa. Gidana wakati wenyewe ni aje? Mwana ex-military soldier. Kikosi cha wana special forces jamaa tambulika naye kwa jina Mr. Michael. Morio kumbe sasa hivi hataki kuamka kwenda job. Alikuwaga yuafikiria ni saatu lakini kumbe ni Wednesday. Manzi yake sasa hapa Jemi ndiko kaile tu anakuja kumuonyesha Michael amka. Kekoda kometi biyo kubutuo. Ate! Unasema nini? You're late for work. Utachelewa kazi. Ne galiero sio. Right. Horadi muga de moro wali kumbe kiki alichukua pilo. Amka Michael. Kikuta kiki. Amka. Wazim. Wewe Jemi. Eh? Nikose mayai mbili kwa moto. Yeah, hiyo ni fine na nitakuchapa ushangae. Sasa kajabaa manze kumbe una habari ni aje. Leo, si kama zile siku zingine. Jamaa na ulezi wa kuamka mbaya. Ai baba.
Manze, hii ni story gani jo? Eh? Kausingizi venye kame daradara ka asubuhi asubuhi. Cheki. Na imagine sasa, besti anajitayarisha hapa. Yes? Aende upande wa pili mtuno. Yani, aende job. Eh? Alijia kule kwa bathi tabu. Sasa unahabari kube, ata ako na ulezi wa kuguza maji. Wacha kufe kufugulia kwa tapa, kajua kusikia maji ni baridi. Bale male mahe utagio, etatherothio. Yeah! Yes, niko sawa. Mayai mbili ni aje? Sasa pa nikithana wakati madhe, anatiarisha, tiarisha. Kajama nako kumbe ni aje, atikaweke kahawa. Na bado wakaja jitiarisha, atikuenda job. Cheki. Goku, nekikuli. Shika takataka, nenda kumbe, sasa ukaziweke pale, ndiyo roli ya kanjo ikija. Uweje kuzi, yani waweje kuzichukua. Vyeuki olie matube. Sawa, jamali chomoka hata bila, yani bila kiamusha kinywa. Right, ni moja kwa moja sasa ni kama upande wa yani ni mpaka upande nje, pahali na penye roli ya kajo huaga inakuja kuchukua taka. Aha. Bipi Morio. Mdogo mdogo, kumbe kidhana wakati wenyewe washenzi na wao walikuwa kama widow ya kifarume. Wakapata exactly. Eh, manzi aka kamestunya. Huyu kwaje wekileta kanyadhari. Huyu jamaa akopoa. Wewe ni aje buai? Jirago dio kwa shop eniriko. Ati kwa shop ona duete tie mbona. Wa batahari alogogoro akaibali. Onde haudukinye kwa wagomi. Goja kidogo. Kuja kibadei. Maskini, jamaa maskini kumbe una habari nini? Gongwa aliona giza ghafla kwa moti ya kigaidi mara hiyo hiyo na akatekwa nyara. Kumbe kajemi, kairetu kaliona yale. Gaiye bumenibebea bwana hata bila kia, yani kunywa kiamsha kinywa. Safi kabisa. Right, huyu naye ni mzee na jina Mr. Mikesen, mwenye na bomo kumbe sasa ndiye alikuanga mesimamia hii project. Project yenye na bomo alikuanga nafikiria ni ya kwamba ingalianza kumpatia pesa baada ya yani ya mwezi mmoja. Sasa kumbe already mambo ni tofauti. Abamo alimkujia hapa hoga na akaweza kumuonyesha hapa si mambo na kuja kupoteza pesa ovyo ovyo. Aha. I'm a businessman, Hogan, not a fool. Mimi ni mwana biashara, mimi si mjiga. These men, I need at least 3 more months. 3 months. I'll give you 1. I give you 1 month. Safi, mwezi mmoja already hawa wanajeshi waweje kuwa kube. Ready. Wanaweza hata wakageuza serikali. Lakini si ujiga wakoja kuniambia muda wa miezi mitatu. It can't be done, I need more time. Wasikia namna gani? I need more time. Jamaa kaweje kuonyeshwa sasa huo muda unadai unataka ni muda wa mwezi mmoja tu peke yake. Zaidi ya hapo, already sasa mimi mwenyewe nitaweje kujiuzuru kwa hiyo operesheni. Chaguo ni lako sasa. Wa. Kariki. Tutikogiana. Hatuta subuana. Wow. Threaten me, Michelson. You're supposed to be the best at what you do. Yes, you are supposed to be the best at what you do. Do it better. Pubavu. Yeneke gade. Fanya mambo. Asanti sana ukaoja kucheki orde kumbe kamdosi mwenyewe ameanza kumuonyesha mdomo kubwa huyu kauzi. Na ni lazima sasa weje kumkaridho sana. Kwa sababu ni kwamba orde miezi imezidi zaidi ya venye na bamo kube ile contractor iko kuwa wamedai. Jamaa bila jumu. Kaunyaso. Ata kareka, yani kaura rari kuwaga amengara amevuliwa. Imagine, magaidi wa mutupe kule kichakani. Makosa, cheki. Lieutenant Matthew. Aliweja kumonyesha jamu unajua nini. Toroka, kibia. You're gonna die. Akia mungu nitakuwa. You're gonna die. Right, Morio, makosa. Faster, faster. Right, wakaweja kumfukuza fukuza Morio. Besti na kube kweli, wajiga, wasiwe na habari Michael Dalton, alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wale wana ex-military. Cheki. Mwanaume sasa kube kududa kule kichakani, aliweja kuona kube ni kama ako Vietnam. Makosa, akahisia hatari. Nimekumenyadhe na igiri matu inene kuweleruo. Wanaezaje toa muse kwake asubui na kaunyaso, hajakunyu wachai, alafu sasa, waanze kumkibisa kule kama mujiga. Wajira alikuja, leke lulu. Niatia mzee. The exercise is underway, Colonel. Wasikia namna gani? The exercise is on the way, Colonel. Ah, wazi, mumetafuta nani? Kumbe tu waga wanaangukia tu jamato wa muta. Lakini waleo, maskini wameangukia jambazi. Bipi Morio, kumbe una habari namna gani? Sasa kwanza ni kuja kumesha-mesha ule mwitu umekaa namna gani? Yeyote ajaribu kuja kwa mauku, yani umakumede, watakipata cha mtemakuni. Kumbe, hawani miongoni mwa kina kupa. Lile gegera wale maliku rutililoweja kuajiriwa jana. Na likaweja kuonyesha walio hii. Lazima litaweja kuanza zo. Ezi. Miogoni sasa ni mwale kamjeshi wengine. Najua ni kwamba hawajiga huaga wakuja zaidi ya 20. Ona maneno. Woi, leo ni kunonzoro, leo ni kudiangara. Wasi ata.
Nata yu Motesia ndiye alikuwaga wa kwanza maskini kumbe kuramba nini. Yes boriti la mwenzetu Morio hataki burugo nyingi daga bude nimoko inamia. Sasa mutaelewa hapa ni kunonzero cheki wenye kama hao huaga wanaenda kama wametia yani macho kwa mfuko chugeni sana. Lololo, iko nini? Washenzi leo ni leo, cheki! Umepatikana. Oka bawe. Asita kagi ujiga. Tunaene wana? Uwa unaitagwa wana. Kanaachwa pale chini. Ya? Wameanza kupuguzwa, wajiga wasiwe na habari kuna edaji. Ona maneno. Ona mambo baba. Ulaseba nini? Piga piga kerere hapa wewe nipanya. Nyangau. Yes I am. Morio ni hatari. Imagine na ati wao wenyewe ndio wanamuida. Oh oh ya ya. Oka. Yes. Na duati akobere ati enyemelea linguka. Nikifungua mdomo kunayo maswali kadhaa nataka ujibu. Ujaribu pale kutafuna ulimi ujue mimi ni nani. Tunaelewana? All right. Nifungue mdomo uanze kujibu maswali. Nini kinaendelea hapa? Where are we? Where are we? 75 miles southeast of Los Angeles. Wow, 75 miles southeast of Los Angeles. Na nini kinaendelea hapa? Training. Training. Ati training. Ya kuwawida watu, dio. The colonel don't believe in Colonel kweli huaga sasa yani haamini yani na wanajeshi wenyewe wanafanya training sasa nataka liru training. Colonel ni jina lake ni gani? Hogan. Anaitwa Hogan. Wewe sikukuambia upige kelele nini yulela. Ni mimi tu naambia si hatu yuko wengi hapa nyangao. Na kube hii kazi mmekuwa mkifanya kwa muda mgani kube kajamaka likuja jana. Makosa. I don't know. Sijui sijui. Wrong answer. I don't know really. I just joined today. I just don't joined it today. Bad timing. Bad timing. Exactly. Sababu gani? Waika yu. Yuniuliza baswali alafu unipatia tiba. Dio yu. Nyangao. Yes I am. Jamaka wejo kumjua Colonel Hogan. Jua ni kwa bakubi alikuwaga ni Colonel wake kwa kile kikosi cha wana special forces. Haa wemu nanadi kuwanda vila. Ate. Hawa meka ni kinini inakuwa gabaya nao. We. Hutaki kazi? Na unakuja na ujiga hapa kama umenipayukia. We. Haa. Wata ni aje, aje mashinu walipati wangu wa kazi. Hutaki job. Yeah, hutaki job. Yeah. Kutapa, utaki job. Kuenda basi kwa shetani. Ahero labda kube sasa utapata janta. Wa. Kumbe nini? Waishe Jemi, kairetu waliwejo kuonelea vizuri sasa na wejo kumpigia babake simu juu ni kwamba msena yeye ama babake Jemi alikuanga ni yani ni karau. Lakini yeye mwenyewe already ameritaya job. Wa sasa hivi I don't know what to do daddy, please hurry. Wasikia nini? Daddy tafadhali jo sababu ni kwamba walimchukua Michael bwanangu. Waishe maskini kubi hapa kairetu kamechizika tena kametupa bao kusema tosha. We ni aje umse? Right. Baki hapa. Nyika muni tuende tukakufia na hapa sasa kubejua ni kupa anapatia na order. Makosa kube Kenya kaliacho wakitakani. Na hada hati kuongethetie nie duatiri. Ha! Ni aje aje duati. Sema na wayaka iwo. Kuja hapa. La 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 ni kuficha fichwa. Wajika kubwa wanapuguzwa puguzwa wasiwe na habari. Sasa Morio aliyekata kauli ni koja kuwa Maasai. Na sasa hakuna kitu baya kama Sanjo. Huu ni mkuki anauda. We how? Hata kabla utegereze auude vizuri, akaona tayari utaua mmoja. We! Waki! Ai watu jarire. Hiko kitu gani hapa? Sarara, wajika tena wote wanaandamana bio bio. Ati ni kwapo wakili amekufa. Wacha, Morio namna gani chunguza. Kwa sasa hivi nikoja kurelax kutulia tulia bana. Amehema, at least manze koja kuwa hepa wale wajiga gafura. Tena akavijua kuona wanapitia hapa. Isini si ya kuirehe. Yani imagine, hawa siku wawida, wanajireta. Badala ya wakope, imagine ye mwenye wanaona nafasi mzuri. Ini, yani dona, nedona, kaudukage. Oka bawe, wasia tamotesia. Tumisi cha mokamba. Eno ita wandaga. Tuko pamoja. Woi kibindo. Sawa. Eh?
Nicheza na buda udedi. Hapa kuna chao nini? Shwari kabisa. Na mse manze kumbe sasa kulekcha kani anajipa shughuli. Washenzi na wao kumbe sasa hivi manze. Wanashido walikuja 20, sasa wadede kubwa wamebaki 6. 14 hawajulikani pali penye wako. Chunga sana. La la la. Mukacheza na wrong number. Mukacheza na mshenzi. Mori mwenye na bomo kube hajui kusambea ni kumaanisha nini. Uachwe tu nyuma hatua tatu, uwe ni chakula chake. Kabawe. Salalai. Yes I am. Eh? Na mwanaume anajipata upande wa pili kule kichakani bio bio. Esafi kule manyumbani ni mwake Mr. Michael Danton, huyu ni babake Jamie, na kumbe kairetu alikata kauli ni kuja kuulizwa na budake maswali nini kukaenda. Ash this morning. Imagine kaja kumamsha chali yangu. Mimi nikam tengeneze ya kiamsha kinywa, nikamsho aende kumbe sasa kuja kuweka takataka kule nje sababu roli ya kanjo ikija iweje kuzichukua. Imagine kamoja kuona wajinga wakakuja kumbe wakaja kumgongana chuma kule kichoni mwake na wakamuingiza kwa gari. Ala. I know you retired but I wanted. Yes, I know you are retired lakini sasa wewe mwenyewe tu ndiye mwenye namba monigeita. Hakuna karau hata mmoja nimempigia simu. And what color? Gari lenyewe lilikuwa gakara gani? Kairetu ni aje kumbe sasa hivi ni aweje kukumbuka. Nope. Uishie maskini kube jemi, kairetu wamechanganyikiwa hapa. Kind of van without the wind. Yes, ilikuanga ni van yenye na bamo kube hainanga madirisha. Hiyo ni ya wakora. Alafu ilikuwa ga green. The light green, dark green. Dark green kama military hivi. Kind of green like army green. Okay, kitu ingine sasa moja. Number plate. Zenyewe nataka kuzifahamu. I saw part of it. I saw part of it. Siku ziona zote, pahali ukaona. Hiyo ndiyo niko na haja nayo. Two, four, seven. Una uhakika ni 247. Kaide tu wakaona pane dina hati ebao. Ai. It was 427. 427. Four, two. Una uhakika tena huta badirisha useme saba biri ne. Okay. Walam. Kai, hiyo information nitatosha sasa kuja kumpata Michael. Usijali binti. Kube, juani kwamba mzee alikuwaga sinya. Hii ni kumaanisha ya kwamba kumbe alikata kauli sasa hata hataweja kuitisha usaidizi kwa yeyote. Right. Binti ye ni aweje kubaki hapa. Morio naye na aweje kwenda ku yani aweje kwenda kunusa nusa na kuulizia haswa nini na chenye na bomu kaweje kutendeka kwa mwana. Yani yes. Kwa jamaa wa mwanawe. Very important. This is very important. Nikiondoka hapa, fuga madirisha, fuga milango, zima stima, ukae hapa. Usifugulie yote, ibaki, yani ili hali tu, isipokuwa ni mimi wala Michael. Yeah. Alright, uishe na diji linde. Sawa, sawa. Kajemi, kairetu kariacho wagela. Lenye liko ni kwamba kumbe sasa buda. Yes, niaigie inadi. Wah! Sema kanyari kuweja kumupata motuko. Ona kuchanganyikiwa. Kaine dua tinake. Walalala. Chomoka chomoka kama mujiga maskini kube ashaweja kufahamu mambo ni mabaya. Kidogo namna gani manzee hapa nao kube wagesi. Wakiwa na hoga nini mapenzi tu. Hei. Igo nini. Chunga sana. Ateke. Menyelena. Mudene mudene. We bisha ukikuja. Mudene uga hodi. Ura uga ate ya. Makuite ku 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 ku. Wamekuwa wote. Ati. Kamoge lile gari. Yeah? Kwa hini mukaweja kuleta chisi. Ayi goja. Kano unalitaka kujua ni aje. Na hini mwenye na abamu wanagamiza wanajeshi. Na unasikia ni kwamba. Hawa wanajeshi diya nateteshwa. Na Mr. Michaelson. Aweje kuwafanyisha zoezi. Aliweje kuchukua sasa lile gengira kamjeshi wake wa diangara diangara. Mara moja kubwa sasa hivi ni aje. Moja kwa moja ni aweje kuigia upande wa pili. Haso ni kuja kuona mauaji gai. Ate what? Kano rukuwa galia hii staili wamekufa, aliweja kufahamu hii staili. Ni ya mmoja miongoni mwalio kuwa wanafunzi wake. But it's dead. Wasikia nini? Goja. Hii staili naijua. Haia. Kunaeza kuwa na mna gani bana? Cheki. Fasta kube mori unaye kuweli ako upadu wa pili kule juju. Kusorola kaweja kuona ni ujiga. Unijui nduwa na gagadu. I know this. I know this style. I know this style. Uh-huh. It's my style. It is my style. Huh? Huh? Danton? Danton. Huyo ni Michael Danton. Danton. Kube ukacheki mse hata hakutaka kuja kuabiwa marabiri. Jina lake lilikuwaga limeandikwa Danton huko kwake manyumbani. Kaimuge hili leo. Unajua huyo ni nani? Huyo di alikuwaga the best kwa kikosi changu cha wana special forces. Toka bare. Sasa mwenye anaambiwa ni the best. Sasa nikidhana wakati kumbe Audi amepatikana. Mkorea. Aya. Kwa si hata na hata yu. Weta wata. Uye ngai.
Serious. Korea, tu tiri kulit kereta. Eh? Oi moga. Oi tak kuat ya. Koro aku. Ini aku. Kura muti. Yes saya. Aya, aya. Pasta, jamana ni atoe daga atia muogamiza muriu. Kupe walishikana wakanyogana. Kupa na Maiko walikuwaga kwa kikosi kimoja upande wa Nam. Cheki. Ginegeki. Konywa avagi yulia Jack Cooper. Jack Cooper. Danton? Danton. Maiko. Mike Danton? Eh? Ni wewe bwana? Ni aje mtu wangu manze? Enyewe na umeuaga wanapata lakini kube. Na wewe mwenyewe umejihusishaje na hao wajiga? Mimi nimekuja biashara kama wale wengine. Ala! Mori wakamuonyesha ukajua nini? Umejiroga. Wanda karare kama wale wengine. Lakini hakuja kumuagamiza kupa. Faster sasa kumbe ni aje? Speedy speedy this time bado kube ni aweje kutafuta hideout kwani ashaweje kuelewa wale wa Diangra sasa akina Kanor wako hapa kichakani. Lakini si eti yua guaya hapana. Yuajua vizuri sasa style na plani za kuja kuangamiza cheki. Alifika upande wa pili kule mtoni akaweje kuelewa vipi? Hakukosagi vijana wa viherehere eti lazima waweje kuja kukunywa maji. Akapiga seti yulia. Chunguja sasa Kanor na genge lake hapa. Ati nila wale wa Diangara Diangara. Ni akina Kagole. Ehe. Warala. Kede makude. Wacha atiristi ni kunywe. Wase tumeeda bali. Mumeeda bali. Ukabawe. Kunywa kitu. Warala. Yes, ni kukunyishwa maji upande wa pili ndani yake. Cheki chizi mwingine. Na anaona bude anaona hii ni Diangara hata kuliko yangu. Yeah. Ee, manzi hii ni noma hata inaweza ikarusha missile. Eh. Yeah. Ndio mbwa yake nani? Haya, ukawe. Wae! Haya! Ai! Kufa. He. Hiyo ni duru. Wacha tu. Wajiga wanasikia tu wenzake wakipiga duru kule. Faster. Na muri ona badilisha position bio bio. Ala. Christ! We're not hunting him. He's hunting us. Upo aida tutafuta sisi. Yani inatuita sisi sisi tunawida. We mudo. Baragia tamwana. Imagine. Ukiongea kama mtoto mara hiyo hiyo. Hakuna cha kufunzwa. Ni kutiwa adabu maskini kube. Alikokuwa takora buduki. Cheki. Nyangao. Akamvuja mkono. Wacha tu. Kisha. Manze una dedi leo hakuna tauni ni Morio kusikia vile alipata kijiti. Cheki kitu nakwambia ilimuigia kwa roho ikatokea kwa mbukuruku. Nyedoko nditohera okolo ni ukuire ri oka ndimukaria na kaini moro wanyo kwatinie kwadra bubafu. Hey. Wa, lakini bahati mbaya sasa mkono umedislocate, hii ni shida. Lazima kumbe sasa hivi kwanza aweje kupata pali pa kujificha, kwanza ashughulikie ule mkono kumbe. Ehe. Bepe, utu na watu watumehema Kanor pamoja na wengine kumbe sasa waliweje kuona ni aje kuna kuwa usiku. Na ukweli wa mambo ni kwamba huyu mjiga bado anatuegemeza upande wa pili kule ndani ya kichaka ndio atuweje kutunyogea huko. Ulikuja kugikinyo tukutui haa ni tuadhira. Ebu tuendeni wakarudi. Kurudi kwao sasa hivi ni waweje kuenda kupiga kambi mbali na mwenzetu. Mori onaye kumbe sasa wangaliweje kuwa na habari ameumia umia. Hiyo ingaliweje kuwa labda nafasi yao mzuri. Wa, sema mkono kuasha. Niniatia. Uwe, cheki. Hana muda atina wakati wakwenda hospitali. Ini, nidramenya kiadeni kiumaga. Sasa ni kuweja kurudisha inadi. Cheki. Kamfupa makosa. Aliweja kuweka pale katikati. Kisha. Mambuyu. Wewewe. Jerena. Hey. Wenye nimesikia. Hiyo tu mimi diyo naerewa. Wacha wacha. As you need. And seal off a quarter mile perimeter. We'll camp here for the night. We will camp here for the night. San sana kabisa kube nituje kupiga kambi leo usiku hapa. Let him get away. Ah, huyo msema nzee hata hepa. He won't do that. He won't do that. Not. Hatoroki. Lazima aweje kuongoja mpaka kesho asubuhi. Ni mwanajeshi na mjua vilivyo. Ukasikia mimi ndio nilikuaga mwalimu wake na ni lazima aweje kutafuta chakula ndio asubuhi akiamka araukie kibarua kama sisi. Imagine. Na jamani chizi.
Badai. Chunguja mori unakuambia kumbe ni mjanja. Yes, yuajua jioni yake, magaidi hawatojua kumpata. Na sasa hivi akaweja kupitia upande wa pili kule kwa maji, sana sana ndio hata hawataweja kufanya tracing za nyayo zake pali na penye namba Momorio ameenda kupiga kabi. Huyu nakwambia ni mnoma. All right. Mabo na mawido. Hai. Cheki, anajaribu kutafuta tafuta bimea wapi? Ya. Haya. Ngoja na kamkono bado hapo hivi una habari kana umauma. Aha. Kuangalia angalia. Hiyo kali mtito muhiri kwa uliko. Kugathite. Jua ni soja, ni mtu mwenye nabamu amezoea kusurvive kwa chochote chenye nabamu kina, yani kinaweza itwa chakula. Cheki, usoro usoro. Ehe. Ah, ini. Was. Ini sapa muzima muzima. Cheki. No kena iko. La kwale. Kuja hapa. Nikuoshe mwili. Aya. Yes, aya. Bas. Sasa imagine. Cheki. Ah. Alikapiga baiti lakini. Karagu shukori mwe. Ah. Kare gani. Siezi pata kitu kubwa kubwa at least. Kidogo. Ah. Manzi alionanga panya. Wa. Cheki. Ya. Wa, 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 wa. Jamaa hajai kuwa paka hivi. La. Lala, hapa manze, manze ni one touch. Ayo! Wa! Na kitu ikabaki yenyewe ndio sapa. Amini usiamini. Ndopando pili kule manyumbani uishe. Pairetu Jamie una habari na mna gani? Hakuna lipoti yote yenye namba mkumbi amepokea wala yani kutoka kwa babake, toka gidhana wakati kweli mzee alikuja kuchomoka hapa. Angalioja kuona habari bwanake ndiye huyu kule kichakani. Mzee ametetea maisha yake leo yote na sio hivyo tu peke yake, leo yua kurapanya kama ameacha mayai kwa friji. Imagine. Iki kila lige shui. Keholete. No, no, vega. Sawa, sawa. Kia na muli giti. Hai suru. Iko nini? Safi kabisa kumbe una habari ni aje cheki. Magaidi nao pahali penye na abamu wamepiga kabi. Ehem. Sasa una habari kwake huyu kauzi na jina Kanor Hogan, you are die vizuri ikifikia hapo kesho lazima kweli ataweja kumpata huyu jamaa na jina Michael Dutton. Na akimpata ataweja kumhoji, at least akiweja kuwa saidi yake, hiyo itakuwa ni story nyingine. Sababu pahali na penye amefikia siku moja tu ameharibu biashara, ameua takriban wanajeshi 15 jamaa mmoja. No. I know what's going through his mind. I taught it to him. Wasikia nini? Najua chenye kinapitia ndani yake. Huo jamaa nikamfunza kila kitu. Na dumule bebe akue. Unafikiria huyo ni jamaa mwenye namba unaweza ukampata tu mfiatue risasi ovyo ovyo. Chunga sana. Bashir was the best goddamn soldier I ever had under my command. Wasikia nini? Huyo ndiye alikuwa mmoja miongoni mwa wale wanajeshi waliokuwa wa Diangra sana. Huyo ndiye alikuwa the best. Bastards. Stupid dumb bastards. I gave them 10 years of my life. I tried to show them how to create the most. Sikia kamze hapa kube akijiriga na kigaba. Eti ni kwamba miaka 10 alifanyia kazi kikosi cha wana military serikali. Kube una habari haikuja kumpatia fever hata moja. Na ndio sasa anajaribu kuja kuunganisha kikosi chenyewe hiki chenye na ambao yuaunganisha leo hii. Ndio hakikisha ni kwamba kube hapa kweli amefanya maafa na amefanya madhara. Aha. Hao wanajeshi wakiweja kuwa wazuri, mambo itakuwa mengine, hata gava itaweja kufahamu mimi mwenyewe kuna kitu nilikuwaga najua. Lakini kwake Michael Dutton, huyo kwanza lazima aweje kudiru na yeye kama biashara yake Hogan yuataka iendelee. Yes. You can do it with the rest of you. You can do it. Unafikiria wanajeshi ni kama wewe? Je, mwanajeshi ndio kuna kwa Mungu watawe. Mwanajeshi ni mtu mwenye namba mwanajifahamu. Ni aje? What the hell are you gonna do with him? Yes, na Dutton utamfanyia nini? First I wanna talk to him. First I wanna talk to him. Ati umuogereshe? Then I'll kill this son of a bitch on my own. Wasikia nini? Alafu huyo faramangami mwenyewe ndio nitamfia tuwa marisasi. Dei wogu wogangara. Heda ulete pobe gine. Digo die. Shika, haraka, wazimu. Kamsi yaka wajua kuwa chua pa bado kumbe sasa yuwa waza. Asiwe na habari kumbe mwenzetu hajaenda bali. Uka agu yeno. Wata ni kuwabie na mna hii Hogan. Eh?
Get your men out of here. Get your men out of here kama unataka kuishi. Na ututu biashara huaga sasa unaanza kuweka tu ujiga ujiga ati kufanya training. Safi, tumeisha. Thie mosie. Tunaelewana? Losio doka. Bado ni kupate ukiwa hapa. Wewe mwenyewe utakuwa ni past tense. Sasa unaishi historia. Tunaelewana? Imagine. Kamze maskini kubeta akribani ajinyore. Ako joy. Mwatha ni yokira ku. Haa! La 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 la. Kuona jamaa meenda alipiga duru. Kima! Hii. Wacha. Maskini alikuwa hapa. Yeah. Right. Mambo namna gani kube sasa ni ngware kesho yake kama kawa kwa mwenzetu janta. Lakini kube una habari hapa wanarejas walikuja wakamuamsha. Hey! Wewe wewe, nini mbaya na wewe njama? Iko shida gani kube ni yani ni akina katadha? Wewe kijana, wewe ni mwenda wazimu, huna shati. Yeah, kisu uko nacho. Hebu toka hapa kabla tuweje kukufiatua marisasi. Sisi ndio wenye huu msitu na ni walida yani walida msitu na ni walida usalama. Ya? Wageti akili yona ke? Jipe shukuri. Wazimu. Sasa kube jamaa walianza hapa hivi, wani waliacho wakimdiscuss mwenzetu. Fagine yoni ni anake huru. Huwa jamaa ana shati. Na sio hivyo tu peke yake, alikuwa narara hapa uchi. Nuku ilikuwa inakula panya. Was been eating rats. Si unaona? Ini bagi, bagi. Yeah? Hey. Alright. Makosa wanga liweja kujua mori yu maskini yu watete ya maisha yake. Na daga kama kawa manze kumbe wa sasa hivi ni kuchomoka chomoka. Yuwajua vizuri lazima Colonel Hogan na genge lake litaweja kuja ama litaweja kuwa liko karibu na yeye kwa muda mfupi gafra. Washenzi wenyewe walikata kaulini kujua kudunda inadu wakujua kupata pali na penye mwenzetu walikuwa gamerara. Vipi maneno? Speedy speedy sasa. Kumbu wale mareja na o wako hapa. Wazee kama kawa ni mawido tu. Gafra, walistukiaga hapa kweli kikosi cha masoja. Ule moto ukawashwa kule nyuma, ulikuwa wenyu? Was that your fire back there? Yes, was that your fire back there? Hapana. Nani anataka kujua, tunauliza, huo moto ulikuwaga wenyu? It wasn't ours. Hapana, tumemuamusha jamaa fulani. Ate, jamaa mgani? Atujui. Hey! Na ako wapi? Do motimo kinyele mamulie. Igori muka telufunda. Ye? Yeah. Ako wapi? Pare. Tipare. Dakika gapi alienda? Labda 20. Wada. Hi. Gatava. Wa, ungalifikiria manze kalifiaturua kakafura. Cheki. Wa dada. Kamze maiti. Riet. Kwake mori umaskini kumbe ni kule milimani. Ruga namna gani sasa position na yenye na bamo yuko yuwa waona wanajeshi vizuri venye na bamo kumbe wako saidi za chini chini. Wana muida wida. Alright. Noma ni kwao sababu ni kwamba mwanaume ashaweja kuwa cheki ni kumaanisha ni kwamba lazima aweje kuwa tia adabu wa shenzi. Tizama mambo. La la la. Haraka haraka kumbe una habari vipi? Hawa na wao wasiwe na habari ile brandi yenye na bomo mwanaume anaweza waudia ni ingine ya kuagamiza wote wote. Mbele yake kumbe una habari vipi? Alimshukuru mwenye na bomo kumbe alikuwa ameweka hizi mawe hapa. Hii uliorei yete hani agenia. Goja. Watika na wao kumbe kabla waweje kufahamu walimuona mwenzetu juju. Wasiwe na habari kuna mawe wakapanda juu ya mlima. Waacha nyaige manze cheki. Dimanga kubwa kubwa. Ya. Nyoto. Inakuwa pia ni kupondwa cheki. Wa. Gidhana wakati wenyewe saba hakuna cheki. Jamani wazimu huyu. Yes aya. Nikucheza na mzae. Yet. Na ana kitu ingine. Daga ndio inafanya hii story yote. Na jioni yake ikabidi sasa manze kumbe ni ajaje. Eti achomoka chomoke lakini gafura kubi aliweja kustukia gavipi. Huyu ni ule mjiga na jina liotina nti Mathio. Kale gani kube Mathio nakuambia naye huaga anajifahamu sana ati ni mnoma sana hata kwa mwara. Ngoja akaweja kuzidwa sasa. Hii ni takataka gani imekuwa kitu twadika. Aliweka daga chini. Kisha ukabawe. Ni asaje. Cheki. Mama kushoto kulia maskini. Kilo 333. Umorio. Wa, huyu shetani ni wa wapi? Ngoja. Ala. Niaje. Kitana. Kitana. Walala. Sarara. Yes, sema kuwa mtu. Bas, end of the line. End of story. Yeah? Mwisho wa historia yako. Bebe, lieutenant. End of line. Na muhitaji wa jamaa kiwa uhai. At least tuweje kuongea na yeye. Hello. Makosa.
Mburi umasikini kumbe sasa ameokolewa na Hogan. Angekuwa sasa ni historia hapa kwa kejangili. Hii. Wek jana. Unajua umefanya maneno ya uzinga. Wacha kumejo kukuwea ni kumbe sasa kujo kumuona ni Hogan. Alijua mara moja sasa metekwa nyara. Kumbe. Cheki kule kwa, yani kwa kabi. Pahali na penya liweja kuja kufunga ni soa. Ala. Wamekuja hapa na Wajira. Ati Wajira sasa diyo wakumuhoji mwenzetu. Ala. Na Hogan anataka ati ya weje mwenzetu ni ya weje kujoini gege. Weongelesha bosa kikuongelesha. Natikege ya limu. Kiss my ass. Kwenda. Nora habata. Yeah? What are you for you nowadays, huh, John? Doesn't sound like your style. Yes. But again, she ain't much of a woman. Yes. She. Ukwapa. Kwenda. Usinitusi. Tinini. That's enough. Well, that's enough. Toka kwenda. Hey. Hello. I'll see you. I will see you again. Kikiali mtusi apa. Fuck you. Hmm. Okay. Right, waliatu hapa kumbe sasa wakiwote wawiri yetu norijo kudiscuss kimwanaume. Lakini kuli una habari ni aje, jamali weja kumuahidi jagiri jabu furani. Ya kuwaba kubia sipo toka hapa, mzee mwenyewe ataraba moto. Na hiyo ahadi lazima bado wataweja kuiweka. That was an accident, they didn't know who they were. Hawakuwaga wanajua ni nani mwenye na ambamo walikuwaga wanawida. Kama wagejua ni wewe, wagekuacha. Lakini kumbe sasa mkaweja kufanya vibaya, mukanichukua mimi mwenyewe. Ni watu wagapi mjiga we mwenye umeangamiza? How many, John? How many? What? How many innocent people have you drug off the streets and killed playing your little game? Wasikia nini? Kwa huu mchezo wako wa ujinga, unahabari ni watu wangapi wenye nabamo umeua wewe? Alafu, unataka sasa mimi niweje kujoini hili gege, lenye nabamo kumbe, lina uragai wenyewe huu. Ale mara kuwa matika kumakie. Hapa sasa tuko kwa sababu ya biashara. Lakini mwenzetu wakawajua kumuonyesha jangili liwaro na liwe. Hiyo ni yako sasa. There's a lot of money out there. There is a lot of money out there. Would be dictators just willing to pay any price for my services. Billions just waiting to be plucked. Askia. Kunazo mabilioni zenye ziko kwa banki. Zenye tu zimeongoja mikono yetu ifiki. Yani ziifikie. Na mimi na wetu naweza tukategeneza zaidi. Kabisa ukiweja kujoini upade wangu. Wa. What happened to you, Hogan? Nini kiliweja kutendeka kwako, Hogan? Yeah. Ulikuanga mmoja miongoni mwenye nabamu waliokuwa walimu wazuri sana. Sasa, urafi wako wakupu, yani wakutaka pesa zaidi, ndiyo wenye nabamu kumbe umekufikisha hapa, unaua watu, hata bila kuweja kujali maisha yao. Ha? That was their army. This was mine. Right. Yuzo zilikuwaga enzi na nyakati za vita yenyewe. Hii vita sasa ni yangu. Na ukweli lazima kumbe sasa vitu weje kujoin pamoja. Gaidi kuweja kusikia ni kwamba mwenzetu hata join gege, aliweja kumpa muda eti wa kufikiria. Train you, Danton. You owe me. Paid my dues and no more, I owe you nothing. Join me, damn it! No way. No way. I'm gonna give you a little time to rethink your situation. Right, I give you a little time to rethink your situation. Very little time. Very little time. Rasivo, wacha sasa utakuja kufixiwa. We mse wangu. I made you a promise last night. I made you a promise last night. I'm going to keep it. Lose. Kwa hivyo, hiyo ahadi, juwa ni kuwa babado iko. Gile wakwe yugithia. Ni kufanya na kutenda. Ya! Alright. Mbori unamna gani sasa? Akaja juwa kumbe this time akitoka hapa, itakuwa, yani itakuwa mambo mengine. Alright, buda na ndiye huyu na kasuzuki kake. Alifikanga hapa kumbe kule kwa mwitu. Wenye na bamo kumbe kwa mda mrefu mzayali kuangatia liyashawe ya kudhania. Kunayo mambo ya uragai na uovu huwaga yanaendelea hapa. Nyende. Na sasa hivi lazima make sure ni kwamba kweli ameshawe ya kujua chenye na bamo kweli kinaendelea hapa chini ya maji. Ngoja. Gaidi na edia huyu ni kithana wakati ya najitialisha. Ngarama Groves sasa ni kwenda kumtia mwenzetu mao, yani makushoto kulia. Uboi manzia nakata kujoin genge. Wacha ni mpata pate, at least manzee ni muwekili, yani ni jienjoy ni kibuwekili ya mbili tatu. Wadada. Ona maneno. Kuingi upando pili kule ndani ya ile hema. Mwanaume manzee kumbe sasa hapa ni kupiga nduru wa kiwika wika. Wa. Sione gudilari loguo. Kupa, alikuwa hapa na akaweja kuona hii. Kuna mambo mabaya na huyo mjiga. Manzee hawezi mtesa huu best hivi. Alikuwaga ni jamaa mwenye na bamu nikaweja kumjua. Tagu wakati tuliko kuwa masoja. Ala. Kamze. Kube. Mzee na urafi wake hakukosea. Tatiga. Hii ni kumaanisha ni kuwa bapa kuna military base. Na hatujui.
Ngoja. Juga kupatikana. Hapa kumbe sasa hivi ukaweja kupatikana mambo noma. Kidogo kithana wakati wenyewe ule. Chunguza sasa kweli. Story huwaga zinaenda bio bio. Kuna huyu yani mdosi aliweja kupatanga ripoti ya kwamba kunaye huyu jamana jina Danton mwenye namba mkubwa ameanza kupunguza wanajeshi. Na sasa sababu ni kwamba already yeye mwenyewe ndiye akatoa pesa, haizi taka kuriski pesa zake. Wewe kamze amka. Wewe utoyo. Nango. Ayo. Eh. Kaka kaduli na nikamu kihomwe. Namna gani? Na kamze anajipa shughuli. Sasa hivi yu ataka kuona huyu kauzi na jina Michaelson. Oh, chuga. Asi. Okay. Huyu kauzi na jina Michaelson mwenyewe anaelekea upande upi? Na popote pale na penye namba mo Michaelson mwenyewe yuaendelea, yani yuaelekea, yuaona kuna mabocheki kaidi. Na yeye kidhana wakati yako na shughuli shughuli hapa, atinaweje kuchukua buduki aende janta. Michaelson mwenyewe ashabuja kududa inadi. Taikaradhi na uthikiria gathuri. Come back then. You just sit down, shut up and listen to me, mister. Sit down, shut up and listen to me, mister. Kwa sababu ni kwamba hizi ni pesa zangu zenye namba mo kubwa tunataka kuzitia kwa maji. Na zitapotelea na kila mtu maskini kumbe atapotelea bure. Aha. You've gone too far. You have gone too far. Control. Na nilikuwa pia tu hii training yenye na bomo huanga unafanyisha wa shenzi itakuja kuleta maneno. Kamuze na yali kati ni sasa yani alisimama ni yaweje kusikiza rugano. Abamo. I'll take care of it. I have the man here right now. You do that. Now I don't care if you crack a few heads and break a few bones. That's business, I understand. Aha. But save the killing for overseas. I know what I'm doing here, Michaelson. I know it better than any man alive. Eskia. Then you find a way to do it better. Because I'm not sinking millions of dollars into an operation so you can go off on some personal vendetta. Wasikia nini mimi mwenyewe sitaweja kuzamisha pesa zangu na wewe kumbe sasa uweje kuuyani kufanya ni kama unafanya revenge na huyu Mr. Danton. The operation goes. Right. And that's not my game plan. Kawaida kumbe sasa hivi nikiweja kuchomoka jua ni kwamba operation vile vile inaisha. Go back to business. Yes. Umwangamize Danton na uweje kurudi kwa biashara mara moja. Vipi maneno na kumbe sasa kamza hii kabidi ni yaweje kuchomoka wewe kwa janiwe dila akora. Sitaweja kufuata wengine. Wewe nimesikia uko na pesa, wewe ndio niko na haja na wewe. Kidogo namna gani? Wololo maskini kumbe una habari chali yetu na yeye yuko hapa. Kidhana wakati wenyewe jua ni kwamba best hajakaa hapa kama mujiga. Zile kamba zenye namba mumefunganizwa nazo, yua zikatakata mdogo mdogo nyuma yake kwa mikono. Vipi lugha? Na raundi hiyo akiweja kumu yani akiweja kuponyoka mikononi mwao, kumpata ama labda kurudi hapa, wote wataweja kubaki kuwa maiti. Wagesi kama kawa, aliwasili hapa na zile madharau zake. Ni aje mtu wangu? Eh? Cheki, maji. Alimwagiliwa. Oga uso. Unasikia kiu? Gafra. Mashi. Kahaba. Ate. Kwata. Kai. Wagesi. Kakaharagana. Vipi? Jambazi. Jitu. Limetokelezea kidhana wakati mwingine. Yesaya. Vash. Limurunu wako julia kulea dirathie. Mbanu wa kuniuliza pali penye naenda ni kama sijitabu ikoja. Kujifichanisha na zile mavifaru. Gafra gafra masikini kumbe unabarini aje. Wacha wacha likuja gagetua thi. Ni asa je. Eh? Sema sema. Kuguja kibande hii. Nani ulikuwa unaenda wapi? Swali ni je. Ulikuwa unaenda wapi getua thi masikini kumbe alitua kobora upande wapili kwa bo ulingo. Vipi mambo? Getua. Akalipuka. Woto wakashaga. No usio. Nani huyo? Makosa kumbe kajangiria kaweja kuwerewa huyo ni Danton. Maskini, mwenzetu wamekoka kichaka. Getua thi, juwa ni kwamba tuni ya vuja. Moja imebaki. Wa! Ona ruga. Size 48. Yes. Right. Ilisemekana bio bio. Sasa moja kwa moja ni waweja kuigia mpaka kwa roli. Wa hakikisha ni kwamba kumbe huja mama nzee wamepatana na yeye. Sababu ni kwamba kumbe raundi hii ya kitoroka. Itabaki story ni nyingine safi. Alipatanga bude wa sasa. Ruga na mna gani this time na waweja kuhakikisha kwa basha waweja kuchomoka chomoka. Go on out. Raundi hii. I'm killing. Uwa yeye. Cheki. Kila mtu yake yake. Kila mtu yake yake. Cheki pirika pirika baba. Makobora zote maskini kumbe ugaliweja kufikiria. Ati kumepatikana dovu kama kumi hivi diyo wanaenda kuhidawidwa.
lala. Na imagine mwanaume mmoja kagua. Aha, washenzi ni speedy speedy. Uishe kweli kweli wanajiroga wenyewe. Hamna bahati. Cheki kwa maroli unyo unyo. Onse ni atafuta nwe na yeye upakupandu wa pili kule kichakani mbio mbio. Lakini wororo yoyai, muri unaendie huyu manzeni unyo unyo bila njumu. Imagine. Nakaleka unyaso. Sasa pa kumbe wagwang ni kwamba kuna kile kifaru. Cheki manze mulika mwizi. Wacha wacha. Wa hi. Wa. Acha, tutigethi yoguo. Hatuwezi enda hivyo. Alikuanga na nguruneti mkononi mwake. Fasta fasta sasa kumbe una habari ni aje rahisisha hii kazi. Ndoka sasa udhiogewe. Hutaweja kumesha mwingine. Halo! Kata akili. Eko. Kuangalia. More fire. Kalipuka lipuka. Yes, at least hiyo itaweza kumwezesha best ni yaweza kutafuta nini? Njia ya getaway. Bude mkononi tata. Kisha na maana bahati mbaya tena kuna rochopa lenye namba mori kwa gani. Amini usiamini nikakwambia magaidi kweli. Walikuanga na kila kitu at least ni cha kuweza kumuinda winda mwanaume. Kagua. Tena hapa na weje kuitorokea mbuga mbuga. Kumedhuka dadi. La la la. He! Ikali gani? Nyinyi ni akina nani? Ngota. Eh? Uwe upuzi mkonao. Uwe ujiga mkonao. Round hii itabaki sasa manze kweli ni kuka. Yani kujipa shuguri. Kakurunda hivya unyo unyo kule kichakani. Lakini wacheki nini oride sasa. Kulihepa chopa inakuangani style ingine Marko. Cheki. Mulika mtu. Nyasha. Aluwa na wana ule donda muina guo. Ule utoto mkonao. Nyinyi munahitaji mtu arale chini. Cheki. Lalala. Jadi kubuku imesha aliona apana. Ni muragia. Muna nisumbua. Mulika muizi. Makosa. Hiyo ikabaki ni aje. Hukumuwa kile guwato guwata muige. Vipi mambo. Kulekcha kani sasa wajiga ni waweje kuenda kumsakanya besti. Mwanaume na yeye sasa nia ni moja round hii. Ashajua vizuri oride kumbe. Ni ya kina nani wenye na deal na wao. Cheki. Yes I am. Gatonye. Service. Wah! Alipatikananga. Okale. Kuja hapa. Na nisia jisira rufalu. Haisulu. Marisasi. Mwanaume anaona hapana. Tutasubuana. Kofaya. Huh? Washenzi mtafanya sama mshangae. Kagua. Wewe. Muna niona mimi ni mjiga. Service. Wala udia linyoes. Biu. Service. Mugiyo na inyue. Huh? Nini hizo? Right. Chucky. Asanta. Kule kichakani jua ni kwamba already hizi rodi sasa ama hizi ruti already ashaweza kuzifahamu. Washenzi nao venye wanabamu wanakuja kuja. Wororo zao ni kumaanisha ni kwamba watakufa. Waweje kushindwa ni nini chenye nabamu kimewaangamiza. Ona mabo. Mbuga mbuga namna gani kumbe mwanaume. Ngoza ngoza raundi hii manzee kumbe kucheki aliweja kuona genge linakambu. Kagua. Na ni kwa pahali kama pago. Pahali na penye nabamu kumbe kuna kakona. Kenye nabamu ni sharp sana. Kabla upike pahali yani upitie pale kwa kale kakona. Besti aliwaona. La la la. Cheki. Ha ha. Ya. Kareke. Wa. Mujiga. Yes. Nikigo tuma mudhake na tokere. Eh? Munacheza na buyu kwa nini? Tuwate tu jamaa maskini na kuambia kumbe tumepepetu wa ujiga. Yes. Mwanaume. Sasa hata aliweja kuona nafasi ni nzuri la udihi. Anaweja akahakikisha ni kwamba kumbe amewasili kwake manyumbani. Yeni. Kazi ingira ilia zi nyumba. Njoke wira. Ni atea. Yes. Ame umia umia me guara guara wa gafra wele. Vika na juu na ujuge sana. Ate ate ate. Wa wa wa. Wacheki mkono kwa yani kwa daga. Rakini ila udihi. Ame patwa furati futi. Ha ha. Woi alijisalimisha. Waya. Nekei. Ni mimi nini. Kupe ni kupa. Ona mambo. Aha. Yet. Uli niokolea siku moja. Na mimi ikabidi sasa. Niko shauki ya guwako. You cut my ropes back to 10. Yeah, well just don't let it get around, huh? You saved my life once in Nam. I figured this makes us even. Wasikia nini? Uliokolea maisha yangu siku na wakati mmoja upande wa Nam. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba sasa at least ni aje. Nimelipa deni yangu. Yes. Lakini uchunge sana.
Kawaida kumbe sasa hawa wajiga wenyewe hawatojua kufa roho, bado watazidi kukufuata mtu wangu. Aha. Okay. Wewe tikuwa huko. Wewe baki hapa. Get the hell out of here. Right, get the hell out of here. Itabidi kumbe sasa nimeunda plani ya kuja kuwajulisha venye namba mkumeenda. Ala. Tizama mambo, kumbe una habari namna gani? Wa. Kumeendaje? Jamali kujia buduki yake. Mwanaume amehepa. Ametoroka. Kumbe una habari hapa. Riutina nitakaje kuona vipi? Wewe mtu wangu ni kama unadanganya wewe. Lakini sawa sawa. Kupa. Yuani kwamba kumbe sasa lazima aweje kumulika muliko. Igawa ni kwamba kumbe amempatia Muriu nafasi ya kuja kuhepa. Right. Habari kubwa ni kwamba kumbe Hoga analiona wakikaa hivi. Watanyakanyakwa washagae. We got to get to him. Lazima manze huo jamaa tuweje kumpata kabla aende kwa authority. Haezi aenda kwa Masinya. Kwa nini? Already anawaua watu wetu na ana enjoy. Hataki usaidizi. He's killing all my men by himself. Wasikia namna gani? Anaitafutaje usaidizi na anawaua watu wangu akiwa suru. Lakini lazima tuweje kuwa na assurance ya kumaanisha ni kwamba huyo mjiga hataweje kurudi hapa tena aanze kutuitisha vichwa. Ala. Vipi hili ni dinga lake Mr. Mikeson? Tamzee mwenyewe sasa hivi ni aje yuatembea tembea akaja kupata ngapi hivi kuna Suzuki. Yenye iko barabarani katikati na Suzuki yenyewe makosa pa kunaonekana kuna msia mechapwa labda na wakora. Kama msamaria mwema alichomoka ni aje mwenye suti kuja kusorora sorora mwenye mechapwa die nani at least kana kwamba kuna lolote anaweza akamfanyia. Asiwe na habari kubwa, wizi siku hizi umekuwa na ujaja. Nini? Moyako siku iba. Kwa muda mrefu mimi mwenyewe hata nimelitaya bado kabla niweje kushika gaidi hatari kama wewe. Mwenye na baba mkubwa sasa hivi anafikiria anaweza akageuza serikali. Mzee alisomewa makosa yake. Akaojua kuonyeshwa zaidi ya kwanza, unafanya watu wauawe wenye na baba mkubwa hawana hatia. Yes, na hizo operations zako zote uko nazo tayari hazitafua dafu. And that the poor slap rotten hell. Kumaanisha aje? Yes, ukitaka shida ishe, ngoa na ungoe kabisa mpaka mizizi, wedie mizizi ya ile kabi. Ukikufa. Son of a bitch. Son of a ngui. Na dilati gidokelia. Abogo we. Yes, yeah. Tabrukali. Yes. Puzi staki. Gafra, maskini makosa pale bahati baya. Cheki kajemi. Kai, nani anafugua murango kwa gu. Oi, maskini. Kufuguliwa kwa murango, makosa kajemi. Kairetu kariretu hapa. Yeah. Oh, huyu sasa ndiye Mrs. Darton. Kwa sababu ni kwamba mumeo amefanya makosa, raundi hiyo ndiye utalipa. Niaje, hakuna pali penye kanaenda. Wewe utina nitenda ukakunywa kahawa. Tuache na huyu madhi. Jagiri ni jagiri tu. Yeah. Alianza kumuonyesha mami unajua nini? Mimi na bwanako tulikuwa marafiki. Lakini bahati mbaya ni kwamba kumbe tukakosana na bwanako. Ah, kanifanya nikasirike. Shida ni kwamba kumbe lile kosa na lenye yamefanya hayuko hapa alipe. Na sasa mwenye tukawejwa kuona mzuri, mwenye naba mwaneza akalipa lile kosa ni wewe. Kwa hivyo hapa hakuna cha shortcut mami. Ya kiki akashidwa kwa ni ile kosa lilikuwa gagani. Maskini mzee anavua nguo. Ya wajai goti vile yake ata chuka sana. Sasa unasikia ilo kosa lazima ulipe. Wata woi gai. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Haiya. Mzee kwani? Hii ni vita ina gani? Woi gai. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Wewe unakosea. Nyoka. Kuja kibande. Kaha. Wewe utapatikana. Makosa na kuambia kumbe mzee. Woi gai. Ogo kuorongie we. Chuga zaidi. Huyu ni bibi wa wenyewe. Umekata kauli nikufanyia madhabi. Mzee wetu ndiye huyu. Ya dhuli ni kuengea. Yeah. Kamze, kwanza hako extra kiafu sana. Ayeya. Mbele mbele. Rafiki ya madui. Friend or enemy? Rafiki! Unadanganya? A liar. Kwenda. Pana danganya. Weni ya dui. Goza nifike. La la la. Yani, kawe mudhini. Dhuli onaki. Weni maskini ya inagani. Una ene. Gafura alistukiaga kube maskini bude tatu. Imi ni yuru yote. Imeniangazia. Ororo, makosa buyu wetu na akashikwa. Sasa kube kufika hapa atakaidi ya juu ni nani? Who the hell are you? Who the hell are you? Kaida tukuangalia. Kaida ni
Jenny, wamekufanya? They done to you. He raped me. Amen, ninajisi. Akia kwee, ikara hau. Ni aje nagaidi anacheka. Unacheka, uliwazi ya nawe. Ye? Unajua uchugu wa mtoto goja. Unajua uchugu wa mwana. Ega kwale ni ukunde hero limokamu ze. Meza iyo. Kai. Kaili tutena akastuka. Budake, makosa makosa mekufa kimutetea. Woi. Maskindi, kamze maiti. Ye jelio daimono enwa. Toa hii nyangawa hapa. Ni ajaje jemi. Nika kueleja mimi si mtu wa kucheka chezo wanae. Sasa lia maradufu maskini. Kaire tu manze. Kai! Makosa inajiongeza tu. Right. Gethana wakati wenyewe kumbe ni aje. Jioni jioni unahabari ni aje. Mwenje tu ni gethana wakati ya litireki. Anaerekea kuwake manyubani. Bude ya tali itupa githa. BBS weje kushidwa. Ya kwamba kube ile job jamaa huaga yuenda ya wochi. Ilibadilika ni aje. Ikabidi ya kuje na buduki nyumbani. Gafra. Kududa inadi ya kujo kupata mlango already umevunjwa. Isharaba yako kujo kumanisha ni ya kwamba yani bibie Jemi hayuko hapa. Wo lo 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 lo. Na imagine mwenye naba mwali kuanga mepiga seti. Na ni kwake kule manyubani. Ni huyu kahaba na jina wa ajira. Ha. Where is she? Nani? Tulibadilishana unioe mimi na yeye aolewe na mdosi. Ate? Better be alive. She better be alive. Sababu ni kwamba kube. Hapana, kuna simu itapigwa tu sai sai. Ogoja usikie. I should kill you right. Na mbona nisikuangamize tu sai sai? Hapana. Ukiniangamiza ni kama hautaki upigiwe simu uweje kumuona kike wako. Namna gani? Shika. Hii ni yako. Hata siwezi jibu. Gafra gafra wacha kumbe kidogo ni aje. Colonel Hogan. Ndiye mwenye namba moja wa mwelezea Morio amekuwa kitu baya. Ako na mkeo sasa hapa. And so soft. Hogan, if you hurt her, I swear. Shut up, Denton. Yes, nyamaza na usikize. You know what I want? I want you. I want you. Wewe ndio nakuhitaji. Na uweje kumake sure kwamba kumbe ile deal umeitikia. Rasivo sasa bibio ataiaga dunia hapa. Imagine. Not before. Uh-huh. Let me talk to her. Hapana, hiyo haiwezekani. Kuongea na yeye sasa hiyo ni shida ingine. Lenye liko ni kwamba ni muda na wakati. Uweje kunielezea ni wapi? How do I know she's still alive? How do I know if she is still alive? Ako uhai lakini si kwa muda mrefu. Now make a decision. You got 3 seconds. Uh-huh. Make a decision. Haraka. When and where? When and where? Aliweja kuonyeshwa kwagu kwa kabi, pahali na penye na bambo kuna ulinzi wa kutosha, kwagu. Lakini sasa, make sure ni kwamba kumbe umekuja soro. Niweje kusikia ni kwamba kumbe mjiga umekuja na lorote. Mara moja, baby yako na muangamiza. Okay. Hogan, jeterera. Nigoje. Hogan sasa akaweja kuirewa ni kwamba, ati mwenzetu atakuja tu na kale kaunyasa kake. Ha ha. Unakujiwa? Mweo anakamtusa isai. Lo. Mori unayekube sasa hivi ni aveje kuweka simu chini. Umesikia aje? Sasa. Fuck you. Ate what? Kwenda kahaba. Makosa. Buduki ilichukuliwa. Toka ha. Waya. Kubafu. Bas. Wanaume hiyo ni ishara baya kumaanisha namna gani? Amekata kauli. Aliingia upande wa pili kule kwake sasa kwa storeroom. Kwali kunayo drawer ama kunayo wardrobe yenye namba mokumbe, hakuna mtu mwingine huanga yua dunda inadi. Kaufungua wache kipali na penye huanga kamesundwa. Mara that ni aje kakifuri, mara moja kaligoganiswa, kakatupa upande wa pili kwa ukuta. Hana haja na kwa sababu ni kwamba hakuna kitu kingine cha kufugia hapa. Zenye ziko inadi, akina mashete, cheki, ma machine gun, manze, makombora. Kwa digi gotila. Ata wewe siyezi kuacha. Kagua makarubusta. Sasadi anzanga kuzipanga. Yes. Na wasa wamefanya niende kalesa kwa muda mrefu. Wa. Daina maiti aina. Kisha. Sansana. Bas. Kujavunja. Hiyo hange sahau. Yes sire. Round hii. Brother na kuambia kumbe ni kubaya kwa magaidi. Jua ni kwamba Mori wanaelewa ule mwitu vizuri zaidi hata sasa ya magaidi venye wanauelewa. Namna gani? Watakipata cha mtemakuni. Cheki. Na alikuwa amesema
atakuja kama hata jihami, yani kama hajajihami kwa chochote makosa. Walana, plani mipango ni moja sasa. Ukichekio dezile mishale mishale yuazi undaunda, baba na kuambia kumbe ni ajaze jamame haribu sura mambo mbaya. Right, mitego sasa ndiyo yugithana wakati yuaziweka. Na raundi hii, anajua vizuri ni kuja kuwapunguza kabisa kile kikosi chake huyu kauzi na jina Conor Hogan. Wakamroga, yani wakamjiroga tugithana wakati walikuja kumchukua bibi wa mwenzetu. Chaki. Yes, aya. Alafu inakunjwa kiasi. Kagua. Kuja kama umefuga macho. Baba nakwambia inakuigia kwa koo. Wewe unakuwa kube mpapo hapo maiti. Yes, aya. Sorora mambo. Nguruneti yani makombora nazo. Kagua manze venye zinafixiwa upande wa pili kule kwa miti. Na imagine ni masifo. Alafu. Ah, inawekwa kwa sensor tu. Haleluya. Yes. Nene. Ni tu majani tu. Yes. Ni akafogoro. Meko ino kaginya maguru matali. Yes, aya. Kuna kupoteza muda. Kamba manze kumbe sasa hapa nizizambazwe kote kichakani. Na ni ile ruti tu anajua vizuri. Penye magaidi huaga wapitia. Kagua. Makombora nazo. Huwezi nyues kobora. Na uweje kunyues pare kaba. Najua kila kamba. Oridi kumbe iko na mtego. Wadada. Yes, aya. Yes, aya. Yes. Wae, niko na daga na niko na mkuki, unataka kufa vipi? Kai, ino ni goma. Wah! Keep playing. Yani? Nini umekudzi hapa kupa? Tusisumbuane. I don't want anything. I don't want anything. Arafu. Have it. What now? What now? You tell me. You tell me. Niko hapa. Nime jam. Kumaanisha aje, tuko kimoja. You're doing here. Besides, you're probably going to kill them all anyway. Besides, you are going to kill them all anyway. Yeah. I would like to be on the winning side. Kumaanisha aje. Alright. Mtu wangu. Let's kick some ass. Let's kick some ass. Serasi yae. Ukisikia vile. Kwali kuna wasena abamu wataraba moto. Right. No. Miaze aje. Hapa nako kumbe kamje shetu wameturia turia. Kube kweli, mdosi bado aliweja kusema hapana, double the guard. Kule kwa lile hema lake kike, weje kuweka wanajeshi wawili. Nani buduki lienda nyume yako hii. Nendai kwa wewe ungegua ni wako nuruo mboneti. Safi. Ndana wakati wenyewe kumbe una habari nini? Sasa mwenzetu ashaweja kupata msaidizi. Na hii ni vizuri sana sababu ni kwamba already huyu kauzi naye anajua mpaka exactly kule kwa lile hema kike na amefungililiwa. Walidunda upande wa pili sasa kule ndani ya lile kambi. Plani ni moja, ukorea. Kamu haraka haraka nani? Alright. Shikiwa buduki kumbe. Ni aje aje kawaida Mr. Cooper ni aveje piga piga ndirao. Sorora. Eli, temba wala uguo tete. Walala. Vipi mwanaume, mdogo mdogo sasa ni waweje kufika kule kwa lile hema, haja yake tu ni bibie. Wewe, ni aje aje jama, mikono juu haraka haraka, kube, cheki venye amejibebea. Waya, sambaziwa. Yetaya, makosa. Nikucheza na mzae, hapa kwa janta, na kuna yeyote mwenye naba mwakumbe sasa hivi hata weje kumzuili ya weje kumalizia job yake. Yes, kube, mwuri unayali duda pale kwa lile kabe, yani lile hema. Ani aje aje mtu wetu. Kini ya baba, kimoja, nani ya nanari ya hapo? Yes, aya. Uraigwa maki ugati ya. Uitua. Kwata. Unauliza maswali gani hapa? Wazimu. Safi. Speedy, speedy, ruga na mnagane. Ingia uko bibio ndiyo pahali na penya yuko. Ai, Jamie. Uwoishe maskini kairetu. Yani, wamekuguara guara hibi. Niko kuhuli tuwa bera, mileba, mileba. Nijaka. Webebe. Hakuna githana wakati wa mapenzi. Wasetu unachomoka na tunaondoka mara moja. Alright. Kamtuende. Speedy speedy kumbe una habari vipi? Foka bale. Tiko limo. Funda. Na mimi na wana mwana ugethe jina diyo ni kitura na gia. Kumbe jamana mchukia huyu mwana jeshi. Cheki ile tabia alimfanyia. Akatoa guruneti. Safety pin. Kisha akaweka pale kwa kafoshori. Ikue piru. Kisha safety pin. Iweja kuwe kwa githeji mkononi. Sasa githeji ya kiamuka. Aone safety pin.
Ata hepa akifikiria kwa bora atilimetekwa hapa. Asiwe na bali ni kichwa ni mwake. Nema, tukona macho na atuonagi. Nuniyo na igiorago woki. Goja, shikiria hapa. Yes, safety icon kumaanisha ni kwamba unaweza fiatua anybody. Sawa sawa, mwanaume ndiye huyu sasa. Kanyari naye hapa kube anajiduga tu kiobidhu. Yee, mani mudwe da wikare mapuya puya. Yeah. Okay. Kanyari. Krahu buff. Kucheza na mzai. Kaire tunaye kube amebaki tu kama statue. Kaini tone monito kuogira. Gafra, we, nani? Kamuni manze tugonge kichaka. Fasta waligonga kichaka. Mabona mna gani urede kweli wamehepa hepa. Lakini Gafura kube unabari githeji ya liyamuka akapata save the pin. Waika igogo kwenye abam. Kube diye kobora maskini ya liripuka mjiga. Nini yo? What the hell was that? At least ilikuwaga ni githeji. We ni mjinga Githeji kitu gani? Safi safi. Kumbe sasa ni waweje kwanza kumficha kike sababu wanaelewa vizuri uride magaidi lazima watu waje kupata nafasi ya kuja kuwafikia. Supu hapa naye sasa na waweje kupatiwa masharti. Liwaro na liwe asikie chochote asijaka choboka hapa paka wasana wakati chani yake atakapomrudia. What you hear, just stay here, okay? Right, no matter what you see or you hear, just stay here. Niguwa wandie, ni makendo no mwene muhoi ya hoi. Sababu yako sasa kumbe, nina sababu ya kupiga hawa majagiri. Safi! Mara hiyo hiyo kumbe sasa lichomokanga. Sisi unajua plani venye tulikuwaga tumeuda. Sasa una habari plani orde yenye na bamo imeudwa hapa brother ni moja wazimu. Ni plani ya kuja kubagaisha hawa majagiri. Wasije wakaweja kufahamu wenzetu walikuwaga wawili. Kagua. Gegera kemsee na jina Kanoro Hogan. Liko pandwa pili kule sasa chakani ni aje. Atinyemere ya ring. Lakini kube una habari vipi. Mwenze tuneni mjanja sana. Already this time anataka kuelekeza pari na penye na bamo. Zile mitego ziko. Cheki. Ni aje. Aliona kube wajiga wanaenda the wrong direction. Nakaide mgu ni hali ya bomu na mitego weli. Hadumogo kuwa na yu. Cheki. Kawaida huyu naeni kupa. Already kumbe sasa mse na yeye akoruti bi. Na bado saidi yake vile vile kumetegwa makombora kibao. Aha. Ni asa je. Chunga chunga. Kwanza naweje kucheki magazine. Kaweje kuona hiyo iko poa. Iko na marisasi za kutisha. Tisha. At least mpaka wasana wakati kweli itakapoisha. Ngoja. La la la. Wajinga na wao. Mdogo mdogo eti hapa hivi ni aje. Hii. Mdua ni lezu ugura. Mguli tu inambire ile. Chungeni sana. Ehe. Chaki, ni akina unyi. Ehe. Lululu. Bas, mwanaume aliwaona. Vipi mambo na akaweja kuelewa exactly. Ehe. Muko ile location yenye na bamu nilikuwaga na wahitaji sasa. Ala. Oka yoka. Kamuni tu. Kwanza hii area ni mofaya. Ya. Chaki. La la la. Ehe. Kaboro. Denako. Uyo mafua hakuna. Hate what? Sasa akina oti wakakata kauli lazima mtu aweje kuwa liho. Chaki. Waya. Ya. Wa. Wajika walitishika. Akia mguyo Adam Sepo imetolewa tukiona live live. Chaki chaki. Wengine nao makosa. We hituwa imuweno siyo na inyue muheteruwa. Tukiuma neyo huo. Yeah. La la la. Washenzi ni kubaya. Wajiga ni kudeadly. Kafra. Naenda na mwiri. Naenda na mwiri watu. Watu. Hey. Ai. Huni mnyama aina gani bwana? Huni nyangawa aina gani? Cheki wengine. Sasa kina onyi. Ati ni kukari hizo. Mimi manze sitakangi mchezo. Yes aya. Cheki onyi. Mimi ni mtu wa kufanya hesabu. Hapa mbele yangu naona kombora. Sawa. Ya! Uka bawe. Kupi akasahau ni ya kwamba anaweza nyoes. Lakini ha kombora. Onyi. Kufangui. Na imagine ati alikuwa ameona ni aje. Eh? Amesusia kifo. Wala. Wajinga mtayaga dunia mshangae. Mtadedi mkufe. Cheki. Mori una ni mjanja sana. Jua ni kwamba kweli hata zile marisasi anafiatua. Hafiatui ati auwe mtu, anafiatua akiweja kuwakaribisha wajiga kuingia kule kwa mtego. Toka yogoka.
wa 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 chaki la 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 okay ya chaki bere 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 sawa nani kanoro mwenye namba mkubwa sasa naongoza kegerake walan sasa jangili nani mwingine mjanja huyu ni Lieutenant Matthews akaja kuonelea zi umsi anaweza kuwa kweli ametuchukulia kili sana ni kumaanisha ni kwamba lazima niweje kuona mpango na sababu ya venye namba Matthews ameona kweli hapa kuna watu wanakufa ye mwenyewe ni mosmos aste aste pole pole ndio mwendo haraka haraka inabara eh mimi ni mjanja cheki hiyo wiring venye imefanywa dindiri la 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 ni mujiga aezi tegua uliotale na maivani yake sawa anaruka mtego kafra kanoro na gegrake audio wameraba moto cheki tuende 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 gai nini tena hii ndugu iko wapi bele bele amkani oi wajiga dio wanakufa sababu kanoro anajua cheki hawawezi toboa kumbe kidana wakati wenyewe waki, yani wakirus direction kupa naye yako hapa ni kuja kuwapatia ile direction poa venye watakufa haraka la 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 oi oi sawa hako kwa kikufa ana wao wanajua ni aje fuata bebe iko mshikali sigana ama shetani ni wagapi cheki yes kupana yana chomoka wajiga wanasema fuata fuata maskini kumbe wasiwe na habari huko sasa diko makobora yamejaja toka yoguka kujeni kabisa kabisa mzee anajua chenga kwenye breast yake alikuwaga ametegateka zile maburugo vipi ukai fuateni nyuki mule ya sari mudoniki ehe faster walala ate huoto gukuda kuina turugirwo choma ye yeah. Bere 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 na kanoro anasema bere bere tu makosa ya yeah. Imagine sisi ndio tunawidwa na ati sisi ndio wanajeshi kagua mwenzetu akaona hapana aulembo aetia ye yeah. Ai, kodi ya watu ni wangapi? Cheki. Eh, kwenye yako, kwenye yako. Safi, wasiona bali tena hiyo ni direction nyingine. Wamepeleka pelekwa kwenye sasa. Huko kweli makobora zimejaja. Kodi huko ni kuihere ile. Ya? Walala. Kodi! Hele ni toka mei. Hey, toka mei. Kanu wanasema bwana mnalala nini? Mkani tukakuvia bere. Sasa wanakuvia bere na wamebaki wawili. Makosa na kanoro watatu cheki kupa naye sasa na waonyesha ni aje nifuateni niko hapa wanahepa venye na bomokumbe sasa majagiri watawaona mtioke kuteni ukai ukai na ha bori unaye ibande hii na gari toka liolilo hakuna kwetu kuzuri faster wala area dugu neyo jaga fuata hiyo mkubwa safi kabisa kumbe ni aje mwanaume namna gani raundi aliyoje kuona vipi right venye mnakuja kana rukubi alihisia hapa mmevuatana kama kondoo mimi ziendi wacha nipunguze speedi right mwanaume faster kumbe sasa hivi ni aje bali na penye kumbi aliyoje kukata kauli nikupiga seti makosa mwenzake alikuwa ngapa hivi kumbe sasa na ile 2.5 special purpose ni asa je lipua wajinga ni kwa kare kakona nikakwambia haka kakona kanaitangu wakona baya sababu ni kwamba sio wengi miongoni mwa wale wajiga wanaonanga venye yani wanaweza stukia venye kamekwenda walivuka daraja yeah. Ngoja ngoja yes aya mulika mwizi vipi hai tukiti yoguka yes. Huh? Ni mzai kumbe sasa kila mtu amekufa na njaro yake teki. Aha. Yes. Wow. Mwenzetu ni hatari cheki kanoro. Kameingiza njeve. Ha! Duu ni guya kane urugali. Eh? Wacha. Kametoroka bio bio na kameelewa kube. Kamebaki soro sasa kawida widwa na ya morio. Mwanaume naye hapa kumbe sasa ni aje. Aya. Kutiri kukinyukiria. Supu maskini wa Mungu naye upande wa pili kitakani hapa. Bali na penye namba mkumbe sasa alikuwa ngamewekwa ni asa je. Kagua. Ai. Nikidaiwa kidha domeo. Yeah man. Hapa kuna mrembo kuja kibande hii. Maskini alidaradaro na jangili. Vopo sasa.
Huyu nikakwambia kumbe eti anafanya kazi kwa mpango. Kanuru maskini nako sema kuchanganyikiwa. Yes. Wadhani gumelero waku. Goku atea. Huyu jamaa tukacheza na wazimu. Vipi sasa? Speedy speedy ni aje? Woi. Hapa nasikia kifo. Hapa nasikia kifo ikinuka. Igwa. Ya? Nimekuletea burungo. Sasa Kanor kuja kumuona binti akajaza mara mbili. Ah, ini. Sasa hii ni malisho mzuri. Wacha sasa tuje kumwambia uofu wala mangasi pojo kutokelezea. Lazima tutaweje kumwangamizia bibi yake. Vipi sasa? Weye, nyangao. Uko wapi? Uko wapi? Alichomoa kumbe sasa ni aje? Pisto hapa na kuja kumpatia Morio sekunde 10 kama hata kuwa ametokelezea manzi yake na naiaga dunia. Ha. Mwanaume kusikia vile. Hapa sasa ni kugonga gonga miti. Ni boko ya duiki. Gocha. Nimpate huyo mjinga mwenye namba mwana teta teta hapa kama fara manga. You got 10 seconds to show your face. Why you have 10 seconds to show your face? Rasivo orde kumbe kike sasa ni maiti leo. Yani sasa hivi tunaboga na wewe. Wacha manze kumbe muri umekuja unyo unyo. Fasta sasa ni avuje kuelekea mpaka pali na penye namba mkumbe yu isike ile sauti yake Kanol Hogan. Vipi maneno? Kumbe kabla yani ya muri ni avuje kudunda inadi. Hogan hapa kumbe chunga sana. Cheki hata kamze mwenyewe bado yuna wasiwasi ile baya. Eh? Ateke. Wa ni mwana oliku. Tatiga. Ah, jejeje. Dibande hii. Unyo unyo chali yetu. Hogan! Hogan! Wacha wacha. Kubera udina kuambia ni kupali weja kududa inadi. Aha. Kale gane. Aki, I swear to God. Ateke. I don't think so. I don't think so. Matu wapare kubea bega. Mimi si mujiga. Mimi ni mwana jeshi. Ngai. Ui, dola kwa ni machinari. Ni wewe msaliti. Go ahead and kill me. Traitor. Judas. Sasa mimi na wewe ni nani msaliti? Nani msaliti sasa? We. Eh? Yeah? Nata kunyitira gaita mi. Nimekatayo. First alimchukua kike. Kajabaka kapatikana. Oo, yamepatwa na pepeta. Raundi hii utaelewa huyu ni duty na timu jiga. Niye ndiye jagori. Kufanya wakichugi mara hiyo hiyo. Okay. Pata huyo mwanamke mara moja. Jangili haraka haraka sasa ni aweje kumwendea kike. Hogan naye kube ni aje ameoja utamu wa risasi. Bio bio sasa naye ni atoroke kivyake. Riet. Vopo tata. Kairetu wa Mungu maskini wa Maulana hapa ni Kagoro Davia. Mujiga naye anakanyaga kubwa kubwa kama memfuata fuata. Kaumane namna gani uishie maskini kumbe hapa na kuambia kumbe kuna cha mchezo. Supu. Akipatikana huyu jagiri nikakwambia ni kitu baya. Bori unaye kube aliweja kududa position na kaweja kupata already. Swahili limegeuka hapa. Manzeta liangu na juaniaze. Wao msema nifanya kitu ngi ujinga ujinga nilikuanga na kadem tu hapa lakini singewe. Wewe kwa kama ni kukufa, daddy, safi. Morio ni aje. Liwaro na liwe round hii. Aveje kumuendea Jimmy. Speedy, speedy. Jimmy kairetu. Haraka, haraka bado sasa ni kagurunda hivya. Uishe jangili na juwa ni aje. Ako papa bin hapa. Yani pamoja na Yesu puma mbombaya. Wadada. Okavawe. Ateke. Jamayu wasikia nduru mazena ya kumbe ni aje. Fieka kichaka kama mekuja unyo unyo. Bana hii ni wagwa. Hii ni mbaya, daddy. Wacha. Ala, wekufa wewe. Why guy? Ate. No. Why guy? Alimuangamiza bibi ya chaliye. Goja. Amo uli wakachomua nini? Mashete. Ate what? Goja. Leta hii mkono ikakata bibi yangu. Kuja. Nitakutandika na hii mikono yako. Kuja hapa. Hii mikono yako. Ndio nakwambia nitaifanya fibo. Wazimu. Yaku ile gui. Wegeti doho pubavu. Wah. Daga raundi hii. Mimi utoto na ujiga. Ndiyo uwaga staki. Yani unaniulia wife. Leta leta. Ushaiweja kunyole wangu wa mtu wenyui. Cheki. Jamaa sasa ni anyolewe mogok. Mogok. Wah. Na sasa ile mogo ukalinyoa. Alingoa. Yani alingoka nyanya ke pia. Cheki. Aweja kumuendea boss. Kamdosi na ya hapa yu washikiria bega. Sasa, nilifanya aje. Gafra, muri udie huyu.
Mara moja kumbe una habari ni aje? Yes, haya, inaitagwa machete. Umeiona? Imefanya kazi. Mogok, unajua ni wake nani? Lieutenant. Kai. Mwe, umenifanyia kitendo sijaifanyiwa. Na ni kitendo cha ujiga utoto na wana. Aje sasa? Nyuma nagia. Hey, ukufi hivo. Lazima hata wewe mwenyewe uje kusikia uzito. Amka. Tukire. Ushesikia hasira za mtu, yani za mtu ameuliwa bibie. Mzee. Ukaniulia bibi yangu. Eti sababu ni kwamba wewe mwenyewe uko unakuaga na mawido. Tafadhali, vua shati. Na tusibishane na usitake niseme hilo jambo mara mbili. Yes? Yes, sir. Vua shati. Vua shati. Kabla sasa nikukatakate. Kai. Hado ageti na agioli. Oi ni zame. Bega inauma. Vua viatu. Vua viatu. Haraka haraka buyu. Haraka. Vua viatu. Kai. Inawaje ziri yate ya. Take off your shoes. Vua viatu na zita sema tena. Manga imodoro miyake kari la menya nekoru. Ukisikia mwanaume akilia. Jua ni kubaya. Viatu. Kisha. Hepa. Toroka buu. Budhye viu. Muzee. Toroka aya manze. Usiniwide. Usiniwide. Ate what? Toroka. Hepa. Oh, ini ele dadi lo nadike kinyamata tu. Nduru wewe. Ni mahasira baba. Right, ni deadly prey ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. Kiki mama.